Zenawi amekuwa uongozini nchini Ethiopia tangu mwaka 1991 hadi 1995 aliposhikilia wadhifa wa urais. Na baada ya katiba ya nchi hiyo kubadilishwa, akachukua wadhifa wa waziri mkuu hadi kifo chake. Kiongozi huyu hajaonekana hadharani kwa miezi miwili, na kumekuwa na ripoti kwa muda huu wote alikuwa kiugua katika hospitali moja mjini Brussels, Ubelgiji. Alipokosa kuhudhuria mkutano wa Umoja wa Afrika AU uliofanyika mjini Addis Ababa mwezi uliopita, habari kwa hali yake ya afya ilikuwa imedhoofika zilianza kuenea. Leo asubuhi runinga ya taifa ikathibitisha kuwa Zenawi ameaga dunia kutokana na ugonjwa ambao haukutajwa. And His Excellency Meles Zenawi, Prime Minister of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, has arrived. Ziara ya mwisho ya Zenawi humu nchini ilikuwa mwanzo wa mwezi wa Machi mwaka huu, wakati alipohudhuria kuzinduliwa kwa mradi wa ujenzi wa bandari ya Lamu pamoja na reli ya masafa takriban kilomita 1700 kutoka Lamu kuelekea Addis Ababa. Mradi huo wa gharama ya shilingi trilioni 2.4 pia ulihusisha ujenzi wa barabara kuu kutoka Lamu hadi Sudan Kusini. Kufuatia kifo chake, Ethiopia imetangaza kwa naibu waziri mkuu Hailemariam Desalegn, ambaye pia alikuwa waziri wa mambo ya kigeni nchini humo, ndiye atashikilia wadhifa wa waziri mkuu kwa sasa, na huenda kusifanyike uchaguzi mwingine kumchagua upya waziri mkuu mwingine. Zenawi atakumbukwa kwa mchango wake wa kuleta amani kati ya taifa jipya la Sudan Kusini na hasimu wake Sudan. Zenawi amemwacha mjane Azeb Mesfin na watoto watatu. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.